Mimi nilikuwa na ikala, mimi naingia katika shirika ya Katolika. Nikiingia mule wanamtangaza mshirika. Kuko mama mwa mzee asiyejiweza, hana fasi ama hana gisi ya kuishi. Na nyumba ilimbomokea, nyumba ilikuwa na mtiemo. Na kwa hivyo washamnyangulia kwa masera. Na masera washamwambia atoke. Atoke tu aende. Atoke tu aende. Hawajui ataenda wapi. Hawajui ataenda wapi ama atafanya aje. Mimi nikabika nigonga koroni, nikasikia roho inaluma. Nikajiuliza, nikiingia mshirika. Nikaanza mwadesia na sema mama, mimi sijiwezi. Mimi ni mjane. Sasa mzee wa bato, mimi nitamchukua. Taishi naye aje. Na mimi naishi kumsaada unyana pita. Maana ni mimi niishi mkavimfira waliona kisi nilikuwa naishi wakati nilikuwa na bwana. Kisha bwana kufa, nategemea tu vile tu. Maisha ikaanza badirika. Kwenye maisha ilibadilika nikajiwazia basi. Sasa na mimi kesho vitaza nifikia. Nikakuja nikafika kwa nyumbani. Nikauliza garso wangu, "Papa, unaweza kubali nilete mama mzee hapa kwangu?" Garso akasema, "Ah, naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, ni kwenye mjoto wa Uvira tukiwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimbo ni Kivu ya Kusini, ni pale pale kwenye kata la Kavimvira. Na kuletea kipindi cha kilio cha jamii, ni kipindi ambacho kinawalenga wasiojiweza, wakiwemo mayatima, wajane, pia na watoto au baadhi ya watu wote ambao wapo kwenye ziki. Uko nami La Blonde Divine Mariana, upande wa mic na upande wa kamera yuko Akanako. Hapa ambapo umeniona na kuja kumlenga bibi ambaye ni kikongwe na ni umoja ambaye analengwa na kipindi hiki, ndio maana Atlas Media TV ilikuja kwa ajili ya kupata nafasi ya kuongea naye mawili matatu ili tujue ni kitu gani kimemsibu na anaishi vipi. Kwa hiyo mengi na zaidi, fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Naam, ni kama jinsi nilivyokuambia, kipindi hichi ni kilio cha jamii ambacho kinalenga wale ambao wasiojiweza, wakiwemo wajane, mayatima, wazee, na kati ya mtu ambaye tulikuja kumlenga ni bibi hapa. Na ukimtizama tu kwenye muonekano wake na kupitia mazingira anayoishi, tayari umeshagundua hali halisi ya bibi. Lakini tuliona sio vema kuja kumuona tu bila kuhakikisha ninyi pia watazamaji wetu, wadhamini wetu, msipiti au msiishi bila kujua hali halisi ya bibi. Na ndio maana tuko naye hapa. Acha basi kwanza tumtambue bibi na kupitia yeye ndio tutajua bibi anaishije, alifika fikaje hapa, na kama unamwona binti hapa pembeni mtapata kumjua, je, huyu ni jirani au ni binti yake, ni mjukuu wake. Kwa hiyo kupitia mahojiano ambayo tutafanya kwa muda huu, basi hapa utaelewa vingi kupitia hawa watu au kupitia hii familia ambayo tuko nayo hapa. Bibi, kwanza karibu. Kwa majina unaitwa nani bibi? Jina langu anaitwa Shangulwe. Ingine Josephine Atosha. Bibi anaitwa Shangulwe Josephine Atosha. Bibi, wewe una miaka mingapi? Anizi itambua miaka yangu. Bibi, miaka yako uwezo ukaitambua. Hebu tupatie historia fupi ya maisha yako bibi. Je, uliwahi kuolewa, uliwahi kuzaa watoto? Nani kuzaa watoto nilikatala. Watoto nilizaa mtoto mmoja tu. Nikala hivi hivi tu. Mungu yeye nitokea hivi. Nilikuwa natembea na lima nafanya nini, na gonja huko kanitokea mwai masuka ya maliza mwaka ni nanitokea. Na ndivyo ya kunivunja mgongo, magulu, hanitamko tena. Nilikuwa natembea na wengine bazee, na batoto baichima, tuko natembea na avu. Tunaenda hivi na hivi msaidi, msaidi. Tasa mgonja kwa nisha nifanya hivi, kitanda, hanitoke tena. Na ndobu ribuna nikandamisa, tuko na hivi. Bibi, turudi nyuma kidogo. Unasema kwamba uliwahi kuzaa mtoto, si ndio? Uliwahi kuzaa mtoto mmoja wa mtiki. Wa mwanamke? Yuko wapi? Alikufa. Ah, pole sana. Hey, alikufa mama. Alikufa akiwa na umri wa miaka mingapi? Hayaolewa. Alikuwa angali wa mwenyewe wa hivi kufika kimo kia hivi. Kama miaka 4 au 5 hivyo? Inashafika. Au 9 10. Inashafika. Na baada ya hapo hakubahatika tena kupata wengine mtoto. Na baada ya mtoto wako kufa bibi, maisha yaliendeleaje? Wakati ulifishaga ule mtoto wako? Nikaendelea na nguvu za kutumika. Mtoto wangu akakufa, lakini nikaendelea kutumika. Nikapata vyakula, nikalima, nikakuwa nachuruza na vitu vyote. Kama mtoto wako ashakufa, nikakuwa nachuruza kweli. Lakini ndio hivyo tu, ugonjwa unanitokea kunishambulia mai masiku.
Hayakuwa mwaka kunishambulia mwili kwangu. Sawa sawa bibi. Mm. Na baba ole mtoto ambaye mlizaga naye. Alija kufanya yo. Alija kufanya yeye mashi miaka ma. Alikufaga zamani. Ndama ni. Na baada ya hapo hakuolewaga tena na nikakatala tena nikasema vile na mimi nzala tena anitaolewa tena. Taikala hivi hivi tu. Anitaolewa na mwingine mwanaume. Na nikaikala hivi hivi tu. Na hivi hivi mashani ninakwenda sana. Mtazamaji wa Atlas Media, kama jinsi nilivyokuambia, mlengwa wetu kwa siku ya leo ni bibi. Bibi amesema kwamba katika ujana wake alibahatika kuwa na mwanaume na akabahatika kupata mtoto wa kike. Bahati mbaya yule mtoto alivyofikisha umri kama miaka 9 au 10 alifariki, kitu ambacho kilimvunja bibi moyo na akakata tamaa. Na mbaya zaidi, baba ambaye alizaa naye yule mtoto naye akafariki. Basi bibi akabaki katika hali ya kujihusisha tu, alime, afanye kazi tofauti. Hakuolewa tena na hakuzaa mwingine mtoto. Hatujui kwa nini bibi alikataa kuolewa tena na kwa nini alikataa kuzaa. Hebu tumsikilize bibi. Kwa nini kataa kuolewa tena ili upate mwingine mtoto? Nikasema hivi, mimi alikuzala mtoto na bwana yangu. Anipende tena. Saa mbele mwangali wanafanya ako. Eh, hey, wende angalie yule mwenye hazali. Mwanamke mmoja alikuwa saba mama, bananiweba kwa basi. Wewe huyu naye alikataa kuzala. Wakanyangalia hapana. Utazala tena. Hivi hivi tu mtoto alitoka mtumbo yako, na utazala mwingine. Akira hivi nikasikia hivi wanishanambi. Na mimi nakatala hanitaolewa tena, acha nikale hivi hivi tu. Nitumiki makazi nikuwe na kula kidogo kidogo na naengoya maisha yangu. Bibi, baada ya wewe kufisha ule mtoto, wanawake fulani wakakusogelea. Wakakwambia tio kisa ule mtoto alifariki, basi wewe hutozaaga tena, si ndio? Wale wanawake ndio walikwambia walikuwa ni waganga wa kienyeji, walikuwa wa kizungu au kwa nini walikwambia hivyo? Bali nabia baniuliza tuende tukubebe kwenye wanyewe bale bana kuzaga uzali. Bali bakuleza bakasema nabo hata zala tena. Alikuwa sawa ule mtoto kama dali kwa mtumbo yake yepeke. Ye, na basi. Na wewe baada ya kusikia hivyo basi ukakata tamaa. Nikasema na mimi pia na hanipende na mimi hanipende kuolewa tena, acha niikale. Mtazamaji wangu, ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Wenda unaweza kashindwa kuelewa kiundani zaidi maelezo ya bibi. Unajua enzi za zamani wazee wetu hawa kipindi chao ilikuwa ni vitu ambavyo sizani, kwa sababu teknolojia ilikuwa bado haijaendelea. Sijui ni kwa sababu walikuwa bado wanashiriki ushirikina sana au mila. Sizani ni kwa nini. Hebu imagine bibi anachokisema hapa. Baada ya ule mtoto wake kufa, basi wale wazee ndio sasa hivi sisi tunawaita wagunga, kwa sababu zamani walikuwa hawana vile vitu vya kwenda hospitali, walikuwa hawana vile vitu vya kusema tutatizama madokta kama siku ya leo. Wale wazee kama wakienyeji kama ndio wagunga, wakamchukua bibi wakampeleka kuwapiga ramuri. Wapiga ramuri tunawaita waganga wa kienyeji, wafumu. Ndio wakamchekechua bibi. Baada ya kumchekechua bibi, basi kuliko wampe moyo wamjenge, wao wakamkatisha tamaa na kumwambia kuwa bibi, kwa kuwa binti yako alifariki, basi hutozaa mtoto mwingine. Hicho ni kitu ambacho kilimvunja bibi moyo na kikamvunja nguvu, na bibi akasema hivi, kwa kuwa wagunga na hawa waganga wa kienyeji wameshashuhudia na kudhibitisha kwamba mimi sitozaa tena, haina haja mimi kuolewa. Kumbe acha nibaki, hata nikiolewa sitozaa tena. Hiyo ndo sababu ilimfanya bibi, baada ya yeye kufisha mtoto wake, hakurudi tena kujamiana na mwanaume, hakujihusisha tena na masuala ya ndoa, mpaka gisi alibaki hivi. Imagine tukiangalia kufikra sasa za leo. Sisi ni vijana wa kisasa, teknolojia imeshaendelea. Je, una uhakika kweli baada ya mtu kufisha mtoto hawezi akazaa tena? Hiyo ni kwa sababu ya enzi za zamani, wazee wetu waliishi kwa kuamini basi huyu anachokiongea ndio hicho, na labda ndio inasababisha mpaka bibi leo maisha yanamkosti, kwa sababu angekuwa na watoto kama sasa hivi ana wajukuu, kama sasa hivi ana wajukuruza na wangemsaidia. Na sidhani kwamba ile imani ambayo alipewa na wale wazee aidha wale waganga wa kienyeji ilikuwa ni kweli, ila ni kitu ambacho chenye bibi aliamini, kwa sababu ilikuwa ni enzi zao, ilikuwa ni karne yao, na kikamvunja moyo, kikamsababishia bibi asijihusishi tena na masuala ya ndoa na hatozaa mwingine mtoto, na bibi kufikia kwenye hali hii. Hebu kwanza tumwache bibi kidogo, tunamuona hapa tuko na binti. Huyu ni binti ambaye hata tumtambua kwa majina, na atatuelewesha mengi kupitia hali ya bibi. Tutajua je ni mmoja kati ya familia au inakuwaje. Karibu, jitambulishe, unaitwa nani? Naitwa Dorcas Hamisi. Dorcas Hamisi, tulivyokuja au tulikukuta pale jirani, na unaweza kutuambia wewe na bibi mko na mahusiano gani? Mimi na bibi hatuna mahusiano. Ila mkanisa tulijuana mkanisa tu, balikuwa natangaza mweko na nyumba wala msaada anaweza msaidia.
Mama akajitokeza akasema mimi niko na nyumba lakini sina chakula, ndamsaidia ingine shida ziko nazo kufula vingine lakini sina chakula. Wakamwambia mbebe tu. Akambeba wakamtia munjo hivyo kisi kwa hapo mimi siko mjukuu wake wala siko mtoto wake, tuko tu jirani tu na kuingia tu kanisa moja. Kwa hiyo kwa kipindi kile kanisani walitangaza bibi alikuwa naye anaingia kanisa moja, si ndio? Eh, zamani wakati akiwa na nguvu. Alikuwa bado ana nguvu ya kutembea, lakini sehemu ya kuishi ndo alikuwa hana. Basi wazee wa kanisa wakaona ni heri watangaze yule mwenye moyo mwema amchukue bibi ampe hifadhi. Basi mama yako ambaye ni mzazi wako ndo akasema mimi nina sehemu ya kumpa aishi na ndo hapa, si ndio? Ndio maana mko naye hapa bibi. Ana muda gani kutoka mlivyomchukua? Mwaka, miezi? Miezi mitano. Miezi mitano mko naye hapa. Na vipi kuhusu kanisa? Ina mchango wote baada ya kumchukua bibi? Amina. Hakuna, ni vile tu banakia tu mumpatia ile kukomunisha, sisi tunakomunisha kama mkanisa. Basi anaenda kama ule kukomunisha alikia muangalia na mwachia hata 2000 fa anampatia basi. Okay. Na baada ya kumchukua bibi, je, licha ya kwamba bibi alikuwa hana watoto, hakuna hata umoja kati ya familia yake alishowe kujitokeza? Hakuna. Hakuna hata umoja mashajitokeza, semi ndio mdogo wake wala mimi ndio mkubwa wake wala mimi ndio mjomba. Hakuna. Hey, bibi unasemaje, ulikuwa na wadogo zako eh? Eh, wakakufa tena. Bibi wewe ulizaliwa hapa Uvira? Eh. Na ukakomalia hapa? Nikakomalia kama. Na katika tumbo la baba na mama mlizaliwa wangapi? Tumbo ya yangu. Na familia yenu sasa, baba yako na mama yako, wewe na wadogo zako, wewe na ukubwa. Wadogo yangu tulizaliwa mimi mtumbo ya mama yangu. Tulikuwa baini tu. Baine. Wewe ndio ulikuwa mkubwa? Mimi nilikuwa mkubwa. Wadogo zako wote watatu? Wadogo yangu watatu. Bawili na mwanaume. Mwanaume ashakufa. Wadogo yangu mwingine ashakufa. Mwingine akazala yeye, watoto yake tatu wanaume. Hapa hapa mwingine. Bali watoto tatu wakakuwa wanaenda kwangu kwenye niliolewa mimi, nikasema nitapenda watoto kwa ndugu yangu watanilia, watanilia. Wakawa wanaitika yeye, tufanye chakula, tufanye chakula, tutakulea, tutakulea. Yo, kishaona mimi bwana nakufa, hivyo naanguka. Ananitupilia. Yaani wale watoto wa ndugu zako, baada ya kuona mume wako anakufa, vitu vyote vikapotea, basi nao wakakuacha. Na walikuwa watu wenye walikuwa wanaahidi kwamba watakusaidia. Watakusaidia, watanisaidia. Na wakanyanyula mama yao angali, wakaenda huko Karimi. Mpaka hivi naonekana hata. Mpaka hivi. Labda niseme tu kitu kimoja watazamaji wangu. Nadhani mmeshasikia mahojiano ambayo tulikuja kuongea na bibi. Hapa ndio nyumbani anakoishi bibi. Na licha kwamba bibi yuko hapa sio kwake. Dada ameshatupa maelezo ni kusema kwamba walikuwa wanaingia kanisa moja na bibi. Na baada ya wakuu viongozi wa kanisa kuona bibi anatapatapa hana makazi, basi wakaamua kutangaza. Mama yake alikuwa ni mtu ni Mkristo. Akaona basi kuliko bibi akae anahangaika, acha mimi nitoe hifadhi ya nyumba ambayo ndio hii. Basi bibi akaja kuishi hapa. Na kama unavyosema basi bibi anaishi katika hali ya kusaidiwa na majirani, si ndio? Ninyi ndio mnamchotea maji. Ndio, kumfulia, kumuogesha, bana vyote ni sie tu. Mtazamaji wa Atlas Media, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hichi ni kipindi kilio cha jamii. Nadhani mmeshawahi kuona video nyingi tunasaidia mayatima, wajane, walemavu. Na wenda ndaweza nikaja mbele yako tena wewe ambaye unafuata video hii, unaweza kuwa na moyo mwema kama moyo ambayo mama yake ya binti huyo aliuchukua kumuhifadhi bibi hapa. Unaweza kuwa na chochote, bibi hahitaji vitu vingi. Bibi katika umri huu na maisha ambayo anaishi sasa hivi hahitaji tena nyumba ya kifahari, hahitaji gari, anahitaji chakula, anaweza akahitaji shuka nzuri ya kujifunika, anaweza akahitaji nguo nzuri ya kuvaa, msaada ni chochote. Kama unaweza kawa na chochote ambacho unaweza kuhitaji kumsaidia bibi, basi pigie hiyo namba ambazo unaziona hapo kwenye video hii, utume msaada wako, utafika kwa Atlas Media TV Uvira, na msaada wako tena tutamletea bibi, utamfikia na Mungu atakubariki. Wakuu viongozi wa FOBA mnaopatikana nje ya nchi na ndani ya nchi, najua shirika lenu linahusu sana na linahusishwa sana na mambo kama hayo. Shirika la FOBA lipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama hawa. Ningeomba na ninyi kama ninyi mtizame kwa jicho la tatu ili mjuangalie jinsi gani mnaweza mkasaidia bibi. Baada ya kusikia mahojiano na bibi na binti ambaye yeye ndo alikuwa alikuwa. Baada ya kusikia mahojiano na binti ambaye mama yake ndo alimpatia bibi hifadhi na bibi pia, mama ambaye alitoa msaada sasa na hifadhi ya kumhifadhi bibi ndo huyu.
Kwa hiyo tuliona ni vema tupate nafasi ya kumuelewa zaidi ili kuaje mpaka akapata hiyo nafasi au akapata hiyo moyo wa kumsaidia bibi. Basi kupitia yeye ndo atupatie historia kwa kifupi mpaka mazingira ya bibi yakoje kwa sasa. Karibu mama. Asante. Mimi nilikuwa na Ikala, mimi naingia katika shirika ya Katolika. Nikiingia mule wanamtangaza mshirika. Kuko mama mwa mzee asiyejiweza, hana nafasi ama hana gisi ya kuishi. Na nyumba ilimbomokea, nyumba ilikuwa na mtiemo. Na kwa hivyo washamnyangulia kwa masera. Na masera washamwambia atoke. Atoke tu aende. Atoke tu aende. Hawajui ataenda wapi. Hawajui ataenda wapi ama atafanya aje. Mimi nikabika nigonga koroni, nikasikia roho inaluma. Nikajiuliza nikiingia mshirika. Nikaanza mwadesia na sema mama, mimi sijiwezi. Mimi ni mjane. Sasa mzee wa bato, mimi nitamchukua. Taishi naye aje. Na mimi naishi kumsada unyana pita, maana ni mimi niishi mkavimfira waliona kisi nilikuwa naishi wakati nilikuwa na bwana. Kisha bwana kufa, nategemea tu vile tu. Maisha ikaanza badirika. Kwenye maisha libadirika nikajiwazia basi. Sasa na mimi kesho vitaza nifikia. Nikakuja nikafika kwa nyumbani. Nikauliza garso wangu, "Papa, unaweza kubali nilete mama mzee hapa kwangu?" Garso akasema, "Ah, huyo mzee unamjua?" Nikasema, "Hata bana mtangaza tu, lakini mimi nasikia saa roho yangu. Naona sana hangaika sana. Bana mtia mobile nyumba ya mamasera pale kwenye bana liaka. Hii mvula ya mwezi wa 4. Sasa kuna nyesha, maji kuna pita inamfikia kwenye huko." Nikasema zamili zinanigonga, nikasema hapana. Kumbe hata niyo mjane niko nakula sombe sio na mafuta, lakini mulete tutakula naye zile. Mimi nikaanza chuma sombe. Ilikuwa mwezi wa 4. Mimi naenda chuma sombe. Mimi kuya yani, nikakutana watoto wananishangilia. Tate tate. Tulona kuletea mwingine tate. Ah, nikasikia Mungu wangu ile mama iba namleta. Ningia kana ni yeye, nikasema nashukuru sana. Nikaelezea wenyewe walimleta. Mimi mnaona kisi niko. Maisha yangu haiko ya kuficha ama ya kujitamanisha. Mnayaona yote mwanzo mpaka mwisho. Tuko wajirani mnayaona. Sasa tusaidiane kwa magumu ya mama. Kisi tutaishi naye hapa. Ukawaambia wale ambao wamemleta. Nikawaambia wale ni wa Kristo. Ndio. Nikawaambia wakasema, "Ah, hamna tatizo mere. Wewe tu vile ushampatia fasi ya kulala, hamna tatizo. Ile tutakuwa tunasaidiana na wewe." Nikasema, "Ukinifanzia vile, mtakuwa mnanisaidia sana." Tukaikala naye akamhudumia karibu juma. Katika miezi tangia mwezi wa 4. Kama alimhudumia muda wa juma, basi nikaenda kwa paruasi nikamwambia, "Mbona mhudumie yule mzee? Si mnaona maisha yangu na mimi. Huyu mzee nikipiga mbovi mboga mboga bila mafuta. Anakula anasema. Na mimi nasikia machozi na nitiririka. Kumbe mbona unapata hata kidogo mnamsukumia? Anapenda kudagaa. Anapenda kudagaa kanyama ka samaki vya vile. Ah, tuko tunamjengea nyumba eh. Paka vitu yuko hapa. Mimi njoo namhudumia. Mimi njoo niko naye. Wakanitia oga. Wakasema, "Ah, hey, we mama, we kumyuai, huyu Mungu wako ulitiaka mroho yako. Kuna siku Mungu atakupatisha haya. We mama mzima, unaleta mufu mnyumba yako. Mufu? Haujisikia hata haya." Watu wakupita, wananielezea vile. Nikasema, "Hapana. Wakikutana mimi nilimchinja, leteta ni hukumu. Lakini wakikutana ni lufu, lunabebaka bengine anjo limbeba, leta na itasema hapana, alikufa tu ni ugonjwa." Abikantia boga mimi ile nikaenda nikaambia chef d'aveni. Sikuchoka nikaenda nikabambia ba jeune aba bararond kama leo anakuwa anakuita aje pale. Wazalendo. Wazalendo nikabaongelea nikasema, "Kibi unaona mtaza kwa niangalilia mzee, kesho maafa itaza fika hapa. Mnanigeuka." Wakakaa chungulia akasema, "Hapana, tuko nyuma yako. Ile kunaambia nyuma yako tu paka leo siaonaka hata maendeleo wenyewe." Haikutosheka. Nikarudia tena nikaambia chef d'aveni ashoe. Kwambia papa, "Mimi mtoza kwa naangalilia mama nimfanye aje?" Kwa kumfukuza mimi sitamfukuza. Lakini nakubali kama mafia itafikia kufa najitolea kwake. Iko nitafungiwa ni mapenzi ya Mungu. Ni kama sitafungiwa pia ni mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu anisaidia kwa chakula nitakuwa nakula. Eh, mere na wewe unaona maisha yetu si yote ni ya kuhangaika vya vile. Ah, nikasema basi Mungu yeye pekee anaona kisi tutaishi na mzee. Je, vile tuko na mzee hapa, pata sabuni ni matatizo.
kupata sukari matatizo. Jo vile tunaishi na mzee hapa. Asante sana mama. Na watazamaji ambao wanakufuata sasa hivi waliopo nje ya nchi, ndani ya nchi, unaweza kuwaambia wewe ambaye ni ulikuwa ni wa kwanza kupiga hatua ya kutoa msaada kwa huyu mama, unaweza kuwaambia na wao wakunge mkono kwa kipi mfano? Aha. Kwa kisi ndaza waambia wanyonge mkono. Mimi si ndio, mimi ni mjane, lakini na mimi ni mzee, si kwa mzee wa zaidi ya kusipokutafuta. Wataza nitumia msaada makusudi ni joki si nitamulea na pia na mimi nijilee ndani. Kwa wataza nitumia msaada ya kunisaidia mimi na yeye, itaza kwa ni vya lazima zaidi. Mtazamaji wa Atlas Media TV, hichi ni kipindi Kilio cha Jamii. Bibi ambaye ni mkongwe, ni mjane, ni mnyonge, na pia ni mtu ambaye alibahatika kupata mtoto mmoja bahati mbaya akafariki. Mama huyu ambaye unamwona hapa ni mcha Mungu, ni Mkristo, alipata ule moyo wa kumpa ubibi hifadhi baada ya kusikia bibi ametangaziwa kanisani. Lakini licha ya kwamba alitoa msaada, basi michangoma haikuchoka kumsonga. Kuna watu walikuja na kumtisha, kusema unaleta mtu sijui utamleaje, akifa hapa itakuwaje. Maelezo mwenyewe umeshayasikia kwenye interview za ambazo tuliongea naye. Hakuchoka na hakukata tamaa, kwa sababu ni mtu ambaye anaamini kifo kipo. Bibi akifa watu watamsaidia, atazikwa, na wewe ndio unaweza kutegemea bibi ndio akafa, mwingine akafa mbele ya bibi, kwa sababu hakuna anayejua siku. Kwa hiyo bibi yuko, mama yuko hapa, ameshatoa maelezo ya gisi anaishi na bibi na mazingira ya bibi. Umeshasikia bibi ni mtu ambaye kidogo akipewa mboga mboga ana complain, hataki. Unajua mtu akishakuwa mtu mzima anakuwa na vitu kama vile vya kitoto, anataka apate kamboga kazuri, kasosi, kasamaki, kanyama. Kwa hiyo itaji yake na ombi lake kwa ninyi ambao ni watazamaji mnawafuata sasa hivi, anasema anaweza kahitaji apate support kama vile mtaji. Anasema licha kwamba naye ni mjane na ni mzee, ila hajakuwa mzee wa kusema akae chini ashinde kufanya kazi, lakini anaweza kataka apate msaada wowote ili apate jinsi gani atafanya kazi na apate kile kidogo cha kumlea bibi. Kwa hiyo niseme tu hapa ndipo tulifikia, na imani ya kwamba endapo kwamba nao utakuwa ni Mkristo na bibi ni Mkristo wa Katolika, lakini msaada auombi eti dini fulani. Ukiwa mwenye moyo safi, ukiwa mwenye roho ya kusaidia, kama una kipato chochote, basi saidia bibi na mama ambaye alijitolea msaada ya kumuhifadhi bibi. Acha niseme tusama kwa heri na Mungu awabariki, na shukrani kwa wote ambao atapata nafasi ya kutuma msaada wake.